Meaning you are trusting in the Lord. You're believing in His word, ability, and His strength. Bwana apewe sifa. Umwamini Mungu ni kuamini neno lake na uwezo wake na nguvu zake. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Kuko na wale pia kwa Bible wali trust God na wakaona benefits za kumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. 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 First example ni Daudi. David. Tusome kitabu cha Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. The next of the verse. Amen. Uli Daudi, alimwamini Mungu, akasema aje. Mungu ni mchungaji wangu. The next of the verse. Amen. Hiyo ni wakati Daudi alikuwa anachezea mfalme Saul, wakati alikuwa ameshikwa na mapepo akichezea gita wanyeswa pesi. Lakini naye Sauli alikuwa anataka kumuua huyu Daudi. Wanyeswa pesi. Akamrushia mshale, akamisi. Alikuwa anataka kumshikanisha na nini ukuta. Wanyeswa pesi. Sasa hapo tunaenda kwa zile benefits. Nasema examples and benefits of trusting God. Wanyeswa pesi. Sasa Daudi after akasema Yesu mchungaji wangu, sita kugopa kitu chochote, kanilaza kwa majani mabichi. Tuende sasa tena pale, 37, Psalms 37. Do not fret because of evil men. For be envious of those who do wrongs. Verse 2. For like the grass they will soon wither. Like grass plant with white soon die away. Verse 3. Trusting in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. Bwana Yesu asifiwe. Daudi after hiyo yote, I trust in God akam guarantee safe and security. Bwana Yesu apewe sifa. So benefit number one of trusting God is to He will give you safe and security. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. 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 Yeah. But then you say, trusting in the Lord and do good, you will dwell in the land and enjoy security. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Then verse 4, inasema, take delight in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo yote vile Daudi alifanyiwa, it was in God, and God gave him another benefit, number 2. He will give you desires of your heart. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Then verse chapter number, tunaona tena examples of those people who trusted God. Ya kina Shadrach, Meshach, and Abednego. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Na tumesema pale, trusting in the Lord is believing in His word, ability, and His strength. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusome katika Daniel chapter 3. Hii ni wakati King Nebuchadnezzar alikuwa ameweka mchongo wa God, kila mtu aliabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wanaume watatu walijua wate inamia Mungu mwingine isipokuwa yule aliye juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Wakashikwa, wakarushwa kwa tundu la
moto. Bwana Yesu apewe sifa. But they trust in the Lord, nothing can harm them. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakasema kuanzia kwa 16, kuanzia kwa 16. Shadrach, Meshach and Abednego answered the king, all the Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuwa na jibu lolote juu wangeshikwa waruke kwa tundu la simba la moto, lakini wanajua Mungu wako kwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Nebukadneza, ni kama alikuwa hivyo person, tunasema alikuwa kama hivyo person wicked. Bwana Yesu apewe sifa. So these people, they God deliver them from wicked people, wicked king. Bwana Yesu apewe sifa. Those are benefit number 3. Bwana Yesu apewe sifa. Alideliver him from wicked king. Bwana Yesu apewe sifa. And those wicked people, Mungu atawafanyia nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tusome hiyo Psalms, turudi pale Psalms 37 verse 12 kuanzia 12. The wicked plot against the righteous and gush their hate at them. Look at 15. But their soul will fear their own heart, and their bone will be broken. 2017. The power of the wicked will be broken, but the Lord upholds the righteous. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona wale vile ndio walifanyiwa na Shadrach, Meshach na Abednego, walirushwa kwa tundu la simba, lakini because they trusted God and they were righteous. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawadeliver from this. Bwana Yesu apewe sifa. Those are the hata nguvu za zile mama Samuo walikuwa nalituambia wale walikuwa wameenda kulipa pale kwa kibaya. Walikuwa tunasema tu pia walikuwa wicked people. Bwana Yesu apewe sifa. Vile walienda wakafunga zile mitungi za gas. Naye Mungu akafanya their arms were broken. Maana walikosa nguvu ya kuzuia mtungi, because God in heaven aliangalia, ndipo nasema kwa this woman truly trust me. Bwana Yesu apewe sifa. So akamdeliver from those circumstances. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaona pia example number 3. Example number 3. This example number 3, Job. Tunasoma Job. Job 13. Kwanza Job 13. 15. Job 13, 15. Though he slay me, yet I will hope in him. I surely prepare my ways to his face. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni wakati wote jana Job alikuwa anapitia majaribu, kila kitu nini, lakini he defends his ways in the face of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ile yote nalipitia, he still trusted God. Bwana Yesu apewe sifa. And then after trusting him, alikuja akakuwa hata akapewa mercies of the Lord surround him. Huruma za Mungu zikamzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tunapata kwa Psalms 32, 10 to 11. Hiyo Psalms 32. Psalms 32, 10 to 11. Many are the woes of the wicked, but the Lord unfailing love surrounds the man who trusts in him. Bwana Yesu apewe sifa. Rejoice in the Lord and be glad. Your righteous sin all your
all whom who are upright in heart, the Messiah of Pharisee. Leo alikuwa upright man, na alikuwa righteous man, the Messiah of Pharisee. Alikuwa na mwamini Mungu, na alikuwa na trust. Tunaongelea ile meaning ya trusting in the Lord. Aliobey his word, the Messiah of Pharisee. So akadeliver from wicked people's hiyo majaribu yote, na pia upendo wa Mungu ikamzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Hiyo ni benefit number 3. Na hiyo ni benefit number 4. Hallelujah. Amen. Twende Jeremiah 17. Jeremiah 17, 5, 8. Jeremiah 17. Verse 5. Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man, and makes his flesh his arm. His heart turns away from the Lord. He is like a shrub in the desert, and shall not see any good come. He shall dwell in the pastured place of the wilderness, in uninhabited salty land. Blessed is the man who trusts in the Lord, who trusts in the Lord. He is like a tree planted by water that sends out its roots by the stream and does not fear when heat comes, for its leaves remain green and is not anxious in the fear of drought, for it does not cease to bear fruit. For Nessa prayers. His benefits, ukuwa unamwamini Mungu mwenyewe, unasikiza neno lake, una believe his word, anakupea matunda mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. You bear his fruit. Ukikaa chini ya neno lake, kunyenyekea kwake, Bwana Yesu apewe sifa. Unapata matunda mazuri. Haiwezi kumbuka wakati wa ukame ama njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Those are the benefits of trusting in the Lord. Hata Mary wakati angel alimwambia you are going to conceive a child, akamwambia nina trust the words, let it be so. Bwana Yesu apewe sifa. So he conceived a baby named Jesus. Pia pale tunapata Hana aliomba Mungu ampe mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Because of his trust in the Lord, Mungu akamfungua his womb. Bwana Yesu apewe sifa. And he became a fruitful woman. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Those people pia it happened kwa akina Elizabeth. Pia aliambiwa atapata mtoto na Zakaria. I doubt. Bwana Yesu apewe sifa. Akafanya kuwa ni bubu kwa sababu ali nakadoubt kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. After bibi yake alipata mtoto akafunguka mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. In fact aliandika jina ya mtoto, hakutamka. Bwana Yesu apewe sifa. So those people trust in the Lord, God will make you to be fruitful. Hallelujah. Amen. Amen. Tasoma Mary, those are examples of these people who will be fruitful. Mary, tasoma Luke 1:8. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. And those are the steps of trusting in the Lord. And the last one, ujue, knowing God, who God is. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na intention in you. Bwana Yesu apewe sifa. And surrendering yourself
under his teaching on this comparison. And then lastly, that's more good a patient way that we do and I trust God in on this comparison. Hallelujah. Turn there to the soul of the book of Genesis. Genesis 6. When men there began to increase in numbers of the earth, Genesis 6:9. This is the account of Noah. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked with God, Bones of Pharisee. Even what we are now, we come and build a Jacob Safina, Bones of Pharisee. But the Jacob Safina, Eli, a convoy, but he was simple to get to my jam a home for Bones of Pharisee. Mungo Kanenea, Noah, a Mombia, and of Jacob Safina, you will come from the Misa. Inchi kuonesha pewe sifa. Sasa akajenga hiyo safina, akaeka watu. So Mungu akamwambia, so that you can save your family, kuonesha pewe sifa. Si kila mtu kuonesha sifa. Alisema because of his family, kuonesha pewe sifa. Akajenga na akaingia na familia zake na watoto wake, na bibi zao kuonesha pewe sifa. And then animals. He trusted God's word on Esau Peresifa. Hallelujah. So that he can be saved. But we're going to heal it quickly to be rooted by the wisdom of benefit of trusting God. To have a taku save and a taku to enjoy security on Esau Peresifa. Hallelujah. So Noah was saved from the evil. We get people in the earth when it's of the rest of them. So, you are actually a norm. At the Jenga Sabina, you are come and be a white or Jenga from Sadia Pia. When you are going to Katara to Jenga, why not? When you don't know PC, when you don't know Gia Vibaya, like he, what norm are you going to do at him? Already God has communicated to me when it's of the rest of them. Hallelujah. So his relationship yake na Mungu ilikuwa mtu relationship kwa Yesu apewe sifa. Kama God kwa Yesu apewe sifa. Hallelujah. So pia Abraham wakati aliambiwa atoke kwa landi ya babake aende kwa ile Mungu atamuonyesha kwa Yesu apewe sifa. He trust the Lord words na akatoka na akaenda kwa Yesu apewe sifa. Galienda akaenda hapo Genesis 12. Genesis ni 12 hapo. Galitoka akaenda kwa nchi ni Mungu alipo atamuonyesha. He stayed there for the first and everything God proper aka prosper. Yani akanawili kwa Yesu kwa sifa. Hata wakati aliambiwa atoe bwana wake wa pekee. He trusted the word of God for Esther's spirit. Na Mungu akamwambia, I will bless those people who bless you for Esther's spirit. And I will curse those who curses you for Esther's spirit. So, Abraham, I require a prospered man. Then I can look back the benefits of trusting God for Esther's spirit. Unakuwa a man of prosperity for Esther's spirit. Unaweza kunawiri. Haleluya. Amen. Hiyo ni Proverbs 8. Kwenye kutasama Proverbs 8, 25, 26. Proverbs 8. Proverbs 28. 28.
guilty man is caught up to deception, but he who trusts in the Lord will prosper. But next of all, Isaiah 9:26. He who trusts in himself is a fool, but he who walks in wisdom is kept safe. When I saw prayer, I said, Proverbs 25, I said, who trusts in the Lord will prosper. When I saw prayer, I said, so, kumwamini Mungu, unaweza kunawiri. Pia Bible inasema, steps of trusting God completely. Point number four, ya mwisho, ilikuwa, how patient. When I saw prayer, I said, lazima ukuwe na patient, unajua Mungu atatenda. Unaweza, haleluya. Amen. Twende Isaiah 26. You will keep in perfect peace him whose mind is steadfast because he trusts in the Lord in you, Vanessa Percy. But you want me to know, for instance, something I'm going to share, when I'm going to a mind of peace, Vanessa Percy. At a while, I'm going to know, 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 I'm going to mind of peace, Vanessa Percy. Then, I'm going to call it, I'm going to know, I'm going to know, Vanessa Percy. Hallelujah. Kwawe nja na mwamini na his work and ability. Yeso kia ability and his strength. Bwanesu wa peresi. Hallelujah. After those benefits all, zote pamoja, unapata, unakuwa na greater happiness. Bwanesu wa peresi. Hiyo ni benefit ya mwisho. Bwanesu wa peresi. Unakuwa na greater happiness. So in Proverbs 16, Proverbs 16:20. Whoever gives heed to instruction prospers, and blessed is whom trusts in the Lord. Vanessa Pera Sifa. That's the name of Nanawili. He is in a mood to pay attention to the word of God. Vanessa Pera Sifa. So, if you pay attention to the word of God, you will go to the Mungu. And I could feel great happiness and joy in life when I saw prayer seeker. This is also the benefits. After number one, I will appear. He will give you the desires of your heart when I saw prayer seeker. After I could feel desire of your heart, and then number two, and I could guarantee safety and enjoyment of security when I saw prayer seeker. After that, and I could feel point number three, benefits, number two, unakuwa fruitful. Hallelujah. After kuwa fruitful, unakuwa prosperous. Unanawiri. Hallelujah. After kunawiri, kuko na wale pia wengine wanasikia wengine wengine. Hallelujah. Anakudeliver from wicked people, evil people. Hallelujah. After makudeliver, anaku upendo wake, his mercy surrounds you. Hallelujah. After his mercy surrounds you, anakupe mindful peace. Greater happiness and joy in life. Hallelujah. Amen. I'm a man of keeping time. Mungu wa mungu wa kariki sana.